lilijiingiza katika mambo ya biashara za kusafirisha mazuria. Naye atoa Zanzibar na apeleka Arusha, kuna mtu anaitwa Ngarenaro. Hapo ndo nilipokuwa nafanya biashara zangu za mazuria. Anyway, tuachane na mambo ya biashara. Kuna kitu kimenichanganya. Wewe ni kijana wa hapa mtaani, unaelewa kila kitu. Nimefika pale nyumbani kwangu. Nataka kugonga mlango, anatoka kijana mrefu, ana ndevu, handsome boy, mimi siri ya Msomali. Namuuliza kuhusu familia yangu, ananiambia amepanga pale ana mwezi mmoja na nusu na wiki mbili. Haya, wanangu wako wapi? Anasema ajui, yeye amepangishwa na dalali chumba keupe. Bwana, manangu na mke wangu wako wapi? Bwana mkubwa, kwanza pole sana kwa hili ambalo limekukuta. Kwa sababu mke wako alipata hali ngumu sana pale. Amekufa? Ah, sio kufa. Kwa sababu malamia angekufa. Bwana mke wako anaishi na bwana mmoja hivi. Pagumu hapo. Na soka na kwamba labda kamchukua tu kwamba ni mtu tu wa kuingia na kutoka. Wanapika pakua. Wewe, usinilete mambo ya upuzi bwana. Mimi sio mtoto mwenzio, mimi ni mtu mzima. Huna utani na mimi. Leo unapataje ujasiri wa kunitania kwamba mke wangu kachukuliwa na mtu mwingine? Wewe sitaki utani mbele ya familia yangu. Mkojani mimi shawahi kukutania. Hatuna utani hata mara moja. Sasa kwa nini unanifokea na ingali unataka kujua? Sio nakufokea. Ninachokitaka uniambie ukweli kuhusu familia yangu, mwanangu na mke wangu wako wapi? Sio unaniambia mambo yao ya utoto utoto bwana. Mimi sio mtoto, mimi mkubwa bwana. Sasa kwa nini unanifokea sasa? Nataka kujua. Sasa kama unataka kujua, kwa nini usikae kimya? Nimekaa kimya. Sasa kaa kimya nikuelekeze. Nimekuambia kuna bwana mkubwa kavuta jiko. Sasa hivi mke wako anaishi naye. Mama. Wanapika na kupakua. Mke wangu yule anavyojua kupika mchuzi wa nazi. Yaani ukila wali wake ukiufunya hata hizi, hadi ule mchuzi unatokea huko. Anaenda kumpikia mtu mwingine mchuzi wa nazi. I say, hebu niambie, wamehamia wapi? Wapi? Eh? Ah bwana mkojani, mimi nakujua kwa vurugu zako, umeelewa? So maswala kutoka mimi na wewe hapa, unaenda kule unamua mtu afu mimi nakuja kuwa shahidi. Hayo maswala sitaki. Ah, mimi mkorofi kweli, vurugu ninazo. Wamehamia wapi? Usizungurushe mambo. Mkojani, mbona kuwa hivyo ndugu yangu? Kosa tufanyaje? Hebu tushauriane basi. Ah, sasa sikia sasa, cha kukusaidia. Maramia ile nyumba anapoishi ukaione kwa mbali. Hiyo kweli pia utakuwa umenisaidia. Wanawake wana roho ngumu. Mke wangu jinsi nilivyokuwa nampenda, kenda kuolewa na mwanaume mwingine. Mie jela naenda na nitakubali kuolewa, nsirudi uraiani, twende. Tulia bwana. Nitulie nini? Tulia sasa, tumefika bwana. Sasa sikia. Unaona ile geti la kwanza hilo jeusi? Achana na hilo la pili la kwanza hilo. Yote meusi Hilo bwana mkubwa anaishi huko. Yule jamaa anakaa. Afu wale. Ni yeye yule mke wangu Viola, ni yeye. Kamuingiza ndani kweli yule jamaa. Wewe sikia. Hebu nisikie. Kamkoda. Tulia bwana. Tulia basi kwanza. Hebu chukua ile begi kwanza. Haiwezekani nikubali mke wangu kaingia ndani. Tayari nimemwona alafu nishie kumwangalia tu ujue vipi bwana wewe. Mnaomba usikize vizuri. Nimekuleta hapa, nimekwambia nimekuja kukuonyesha. Sio maswala kufanya vurugu. Lazima nimtoe meno yule, wewe ni mwache mke wangu. Mke wangu kipenzi. Alafu jamaa lenye liko soft lile, wewe niliangalia hivi bure. Wewe mtulia basi. Haya, shika begi lako. Nishike begi langu. Shika begi lako bwana. Begi langu la nini sasa? Begi langu la nini? Achika begi. Yule ni mke wangu wa ndoa, unaelewa? Mkojani, mbona unataka kunijiletea matatizo ndugu yangu? Sasa ukienda mle ukimuua mtu inakuweje sasa? Basi nikakae jela tu, nikae jela nitulie tu, kwani watu kibao wako jela? Jela zimeumbiwa binadamu. Kwa mimi maswala ya ushahidi sitaki. Nimekwambia toka kule, umeelewa? Maswala ya ushahidi sitaki. Mke wangu. Sasa sikia, nikushauri jambo. Umeelewa? Unajua hapa mtaani tuna viongozi. Kuna ngazi ya kwanza ya mjumbe wa nyumba kumi, kuna mwenyekiti na viongozi wengine. Sasa ishu kubwa ya kufanya hapa, tumtafute kiongozi mmoja wapo ili ashughulikie hilo swala lako. Lakini ukisema kwamba uingie mle ndani utakuja kuleta vurugu, yatakuwa mambo mengi. Basi mimi naomba niingie mle ndani nimtie kichwa kidogo. Yaani kidogo nafsi yangu iridhike. Tulia basi. Usiniambie nitulie bwana, mimi naumia bwana, mke wangu kabisa wa ndoa. Nimezaa naye. Mtu anaingia naye nyumbani kwake. Bwana nikamtie kichwa kidogo bwana. Nikamtie kichwa nini bwana? Unaniuma mwanzio bwana kusema ukweli. Kwa unataka nini sasa? Nataka vurugu naye. Nenda. Si unataka vurugu? Nenda basi. Wapi? Nenda huko ukamtie kichwa hicho. Nenda. So mkorofi yule. Sasa unaona wewe bwege ndugu yangu, mimi nakwambia siku zote.